kwa kulinda nyinyi wote na kuleta nyinyi kuanzia hiyo safari yote mpaka hapa. Tunaambia Mungu asante. Na abia. Ya pili, nataka nishukuru hasa wakulima hawa. Mulisikia kwamba director na watu wengine chairman wanatembea kuona shamba lenu. Na mumesikia kwamba kuna mambo mazuri. Na washukuru sana. Kama munga kuja, munga yapata hii maneno mzuri mzuri hapa. Tumujipigia makopi. Lingine, nataka nishukuru my boat. Tulichaguliwa this year. Tulitoa ile kaba, ile inaitwa ilikuwa Kamsiwet Farmers Association. Ile kutoka association, tumekuja kwa cooperative. Na tumefanya vizuri. This is our first season. Na tumepata, na pia tumeingia, MD alikuja juzi, na sisi hata tukaingia. Ni kama hii mwaka tatu, kwa ile SWOT analysis yetu. Ni kama inaenda vizuri. Yeah. Tuko na SWOT analysis. Strength, weaknesses, opportunity, na threat. Na tumeona, inaendelea vizuri. So, pongezi sana, wanakamati hawa. Alafu nikikuja kwa KVTA.